Okay.
Oh, nice. Very spacious. That was very new and I am a machine. This is the place now. That's good. Wow. Yeah, let's pray. Okay. This one is enough. All right. Yeah. Okay. This is the queen's room, huh? Queen's room.
Yes. So, mwereli wa Farodhi wa Layo TV, we are back. Nituradhi yete holiday na namu na makiri ya kuma almost. Dithi amba ina kukata kate ine. No, kwa ya do holiday ya Christmas. Kwa mba magidhiye kahola. January turako mironi holo wafithi. Gira mamu holera. Katuma tosho kerelia ya Christmas February ya dumakoro. Ono atukonto amia mwako ino mwikarire. Ni odo wama odo baigima mashukuru na makiri. So we have resumed. Ona ni gwaneto na tumawodo tu ike. Kuri tuwa kwa dihota akule. Nema. Ito akusituwa la ike. Kiyo kada hota. Kato mafuwa beidhiye la ike. Ugo nogi ya ludhiye la ike. Nuri ya la ike kona kachaga moto kana gadhina. Dihota akudhiye la ike. Ndiga sotere out. No maudu mwodo lune mega. Nakuria, so we are officially back. Na gushirele u totiketi yokuleti atiyo. So toke gira mera nega tohota yokuiro na oriamu dume kuikara. Oriu, thank you.